mpaka bunge sababu ya watu wa hii Maragua. Nataka niseme, Your Excellency, wakati mutaenda cabinet, ni vizuri muonge. Kwa hiyo cabinet, lazima museme wananchi waheshimiwe. Kuna ministers wengine wanazunguka hii area, kazi yao ni matusi. Matusi kutoka asubuhi mpaka jioni. And you know, we ukiwa mmeongozwa na rais na wewe kama deputy plus your cabinet, that is the executive. That is the executive. The highest office ya Kenya. Alafu, some members of your cabinet wanakuja hapa, wakiongea vile wanataka, wakikutusi wewe, mdosi wao, wanatuonyesha nini? Unajua heshima si utumwa. Heshima sio utumwa. Kwa hivyo, I'm sending a message to those cabinet secretaries. Hata kama uko na haja na kiti ya deputy president, kwa saa hii, it is not vacant. Kwa saa hii, it is not vacant. Iko na mwenyewe. Ama ni uongo? Iko na mwenyewe, haina mwenyewe. Wenye kupeana kazi ni nyinyi mmekaa hapo chini. Kwa hivyo kama anahitaji hiyo kiti, 2027 haiko mbali. Aende atafute mwenye atasimama na yeye kama rais, akuje awaombe akuwe deputy president. Ama namna gani? Lakini sisi tuko nyuma yako tukiwa mkiwa na rais na tunasema hii serikali ni yetu sisi wote, tushikiriane, tuhubiri amani. Na hiyo amani yenye tunahubiri, it must start from the executive. Ya mwisho. These young boys and girls, the Gen Zs, ni watoto wetu. Na mimi, staki tuwakeme. Kwa sababu, nobody possesses the, anakuwa na monopoly of knowledge. Ati wewe diyo unajua kila kitu? Kweli ama si kweli? Wa maua ama mimi sijasimama mbele yenu kwa sababu I am the most educated person. Kwa sababu mimi ndio mwerevu kuliko nyinyi wote. Hata yule hata kama ni nani, pia yeye kuna kitu anaweza sema. Ile kitu nasema tuwasikize vile wanasema, ile inawezekana tuwafanyie. Ile haiwezekani, tuwakarishe shini, tuwaambie. Alafu, matakwa yao ikisikizwa. Najua tutakuwa na inchi yenye iko na amani. Na hakuna jia ingine ya kusema ati tunahubiri amani. Kwa sababu, ni ukweli hakuna kazi. Hawa watoto ni wetu. Hawa watoto wa miaka 2018 to 30. Ni wetu. Na, pia wewe mzazi najua uko na mtoto nyumbani. Na saa ingine anakushida. Yeah? Lakini tuwaongereshe, tuwasikize, kwa sababu akifika miaka 18, kuna inchi. Kwa hivyo, kwa sababu sasa ametoka kwa mkono yako, na amefika kufunzwa na inchi, tuwaongereshe, tusikizane, tuwaongereshane, and I know everything will be okay. Adwa Maragua, gumwira, mkoro mwina dhayo, mwina mudu mwego mruga mreide. Tuthie na bere na kurugama na wamahua. Turuga medhuza wa deputy president. Na turuga medhuza wa president. Kenya nego thie bere uriagaiedete. Asanteni sana na Mungu wa wabariki.